ndani ya geti. Mimi siwezi, kwa kweli siwezi kufanya unavyotaka. Hivi unajisikia unaposema hivi? Unajua unaweza kunisababishia madhara gani kwangu mimi na familia yangu? Diva, wewe baba ni katili na mbinafsi sana. Kwa wewe unajiangalia tu wewe na familia yako. Kuhusu mimi nikifa je? Sasa Diva, nisikilize. Hapa kuna mambo mawili. Mimi sipo tayari kusambaratisha familia yangu kwa ajili ya mimba. Sasa uchague. Utake utatoa, usitake utatoa. Nipo tayari kufa, ila kuhusu hii mimba sitoi. Dada! Abe! Diva! Acha mbona mpaka uwaite mara mbili wa kuitikia. Mama, sasa uko wapi muda wote? Niko huko nasafisha nje. Okay, sawa. Mimi naondoka sasa hivi. Kuna kitu gani ambacho unahitaji? Mchele upo, unga upo, ila nahisi nyanya na vitunguu vimepungua. Okay, sawa. Sasa naondoka. Nitakaporudi nitakuja na kila kitu. Sawa? And make sure chooni kule unafanya usafi. Na kuna nguo nimeziacha bafuni. Uzifue zitakate. Sawa. Okay, hai. Baadaye. Mama, kazi njema. Thank you. Shikamoo mzee. Leo naona compound safi sana. Kama kawaida mzee wangu, tunahakikisha usafi kidogo. Mama, shikamoo. Safi. Mcheshi sana wewe. Mungu ishi vituko wewe. Kawaida. By the way, I'm so tired. I need to get some rest. Sasa nimekuja niangalie mpira kidogo. I'll join you. Okay. Yes. Wow. I'm coming. Baby. Okay. We mzee, umefuata nini chumbani kwangu? Unauliza nimekuja kufuata nini chumbani kwako?
nimekuja kufuata jibu. Hivi umeshafikiria nilichokwambia? Kama ni kuhusu mimba, jibu langu halijabadilika. Diva, hivi unaelewa madhara yake kweli yakijulikana? Na wewe unaelewa madhara yake kwangu? Diva, nipo tayari kukusaidia chochote unachohitaji. Toa mimba tu. Mimi sitaki msaada wa kuficha ukweli. Diva, unanifahamu vizuri. Usije ukanilazimisha nikafikia huku ninakofikiria mimi kufika. Na mimi sitolazimishwa kutoa mtoto wangu. Na umeamua na upo tayari sasa kuiharibu familia yangu, na sitokubali hilo litokee mbele ya macho yangu. Kama kuiharibu familia yako sio mimi wa kulaumiwa, sipo tayari kumtia mtoto wangu rehani. Shit. Diva. Kwa nini yote ile kwa mtengeneze haya mayai mawili tu ulikuwa unafanya nini? Na kanga mama. Shida gani siku hizi? Hebu angalia jiko lilipokuwa chafu. Hakuna ulichokifanya wewe. Mama ndio nilikuwa na. Hebu nipishe huko. Ndimu na udongo. Sasa umefuata nini ndani? Wewe unaumwa? Hapana mama, sio. Hivi unajua hizi siku mbili sikuelewi Diva. Wewe una mimba. Yaani hiyo ni mimba kabisa. Naomba utoke hapa uje sebleni kwanza tuongee vizuri. Yaani na utu uzima huu wote, dalili zote, mara malimau, mara sijui vindimu, nimekuuliza unanikatalia. Umenisumbua mpaka nimempigia boda kuleta kipimo, bado unanikatalia. Haya majibu haya yamekumbua. Sasa Diva, yaani kwa moyo wako wote, naomba uniambie ukweli, hiyo mimba ni ya nani? Naongea na wewe! Hiyo mimba ni ya nani? Mke wangu, kuna nini tena jamani? Mbona kila siku makelele? Mume wangu, huwezi amini. Huyu binti ana mimba. Diva ana mimba? Si unaulizwa au usikii? Hebu sema unaulizwa, mimba ni ya nani Diva? Nikuhakikishie kabisa, ni kwa akili zangu timamu, usipotaja uwe mtu mwenye hiyo mimba. Humu ndani kuna wanaume hawa wawili, ni mume wangu na mlinzi.
Sasa usiponiambia mwenye hiyo mimba, naomba utoke sasa hivi, kusanya kilichokuwa chako huko ndani, uondoke. Hapana mama, nasema. Naomba niambie hiyo mimba ni ya nani? Hebu niambie mimba ni ya nani? Mama, yedu mlinzi mama. Ya mlinzi? Doa! Doa! Nakuja. Una wasiwasi, unajua ulichokifanya, si ndio? Mama, mimi mke wangu, acha niongee naye kiume, atanielezea tu vizuri. Nisikilize kwa makini. Najua hii mimba sio yako, ila usiwe na wasiwasi, ujifanye ni ya kwako, sawa? Usijali kuhusu kufukuzwa kazi. Mimi si ndio baba mwenye nyumba Nitafuatilia hili swala mpaka nijue mhusika mkuu. Dola. Usijali. Nasikia kama nilivyokuambia, hili swala niachie mimi. Mimi narudi mwenyewe kule ndani, nitajua jinsi ya kuongea na mke wangu, ila na kuahidi nitalifuatilia mpaka nijue chimbuko la mimba hii ni ya nani. Sio, umenielewa? Sasa sio kutikisa kichwa, natumai umenielewa vizuri. Nimekuelewa mzee wangu. Haya. Hivi una akili kweli wewe? Kwa maisha gani ulotoka nayo kijijini kwenu? Una maisha magumu, kwenu pana shida, Baada ya kuja ufanye kazi unashika mimba. Haya, mimi nikulee wewe na nilee hicho kiumbe chako tumboni. Kwa maisha gani haya? Mke wangu, dakika 45 bado unagombana. Msamehe jamani. Msamehe mtoto. Wewe Diva, mtoka hapa nenda jikoni. Dakika 45 bado unagombana na mtoto jamani. Mume wangu wewe unachukua kawaida sana. Yaani unachukulia kiwepesi tu swala zito kama hili. Mke wangu, yaani utagombana naye kama mke mwenza jamani. Njoo mtu chumbani. Njoo. Mke wangu, punguza jazba mke wangu. Hawa ni watoto tu. Hivi unajua mume wangu, wewe ndio unayeyatekea haya mama. Na tukiendelea hawa watu wanatupanda kichwani. Kwa nini unayafumbia macho mambo kama haya? Mke wangu, ni baba mjinga, mzazi mpumbavu tu anaweza kuyafumbia macho, ila kumbuka ni kosa moja tu, watarekebishika, ndio bado mdogo. Haya, ila mimi nakuangalia, maana wewe ndio umelikubali hili swala, na mpaka hatua ya mwisho naomba upambane nao.
Hivi mke wangu, labda nikuulize swali tu. Hivi ni bora shetani unayomfahamu kuliko malaika ambaye hujawahi kumuona? Mlinzi tumekaa naye miaka 5. Huyu dada wa kazi tumekaa naye miaka 2. Watu wamekuwa waaminifu. Tumeishi nao kwa upendo mke wangu. Faa basi nafasi ya mama kwenye moyo wako. Wasamehe mamangu. Mke wangu, tafuta walau sehemu kidogo tu kwenye moyo wako. Wasamehe. Mume wangu, yani wewe uelewi tu. Hivi unajua hiyo mimba itaendelea itakuwa humu ndani. Mimi naweza kukaa nikaanza kulea kweli kitoto kichanga. Unaona kuingia kilini kweli? Hivi wewe si mama? Wewe si mama? Hata kama. Baby. Samehe basi mke wangu. Samehe. Haya, sawa. Asante. Nikiwa na wewe napata amani ya moyo. Nikiwa na wewe napata furaha sana. Nikiwa na wewe nasahau shida zote. Nikiwa na wewe najihisi niko salama. Asante kwa kunitoa upweke. Hivi ulikuwa wapi siku zote? Asante kwa Kidume we. Naona siku hizi babangu umeacha kabisa kazi ya kufungua mageti, umeamua kutufungulia zipu. Ni mwendo wa kusambaza tu mbegu humu ndani, yani unavyojisikia baba. Sijapata kuona jamani, dunia shuka mimi nipande. Baba unatusambazia tu yani unavyojisikia. Haya, who is next? Aibu wewe. Yaani unajua ufanani na wewe uliowafanya? Yaani hata sijakutegemea na wala sikuwahi kudhani kama unaweza kufanya upumbavu uliofanya. No. Haya, endelea kutusambazia mimi. Kidume cha mbegu. Umeona sasa? Ungenisikiliza mwanzoni haya yote yasingefika hapa. Mpaka mama sasa keshajua. Sawa, mimi hapo unataka mimi nifanyeje? Hapana, sio ulitaka kufanyeje. Ina maana kama ungenisikiliza mimi siku ya kwanza pale kwamba toa, mpaka angejuaje mama? Hivi wewe, ushukuru hata Mungu sijakutaja wewe. Sijui uliwaza nini pale. Hivi kwa nini ulimtaja mlinzi? Ningekutaja wewe kwa hiyo. Au nisingemtaja nani mwingine ambaye nashinda naye kutwa humu ndani? Haya. Keshajua sasa, tutoe. Sasa unalalamika nini? Hujui unacholalamika? Wewe unanifokea hivi. Keshajua sasa, mke wangu keshajua. Unafikiri taleta taswira ipi? Mimi sitoi mimba. Sasa nisikilize. Hiyo mimba lazima uitoe kwa sababu ninamjua sana mke wangu. Hiyo mimba itoe. Sio unanisikia? Sasa ndo unifokee hivi. Toa! Sitoi mimba kwanza, njoo. Wapi? Njoo. Tunapoelekea utakuja kuniua. Wewe unajua. Asante. Usije ukafanya nikamsahau mke wangu. Yaani umenipa kihandeni, sio kihandeni, kitanga sio kitanga, kiruguru sio kiruguru, kipogoro sio kipogoro, au makambako. Ngoja niwahi sijakukuta.
Kakaangu, nimechoka. Tufanye kesho. Mimi nimekumisi mume wangu. Nimechoka, mniache basi nilale mke wangu. Upweke unanisumbua, upweke unanisumbua, nashindwa kushindana hivi taya upweke, mwenzenu silaha sina, nashindwa kupigana hivi taya upweke, moyo wangu unauma. Upweke, upweke unanipa tabu, upweke, upweke, upweke unanisumbua, upweke. Ndani ya geti Vipi bosi, mbona usiku? Kuna changamoto yoyote? Yaani nimekaa huko ndani nimeshindwa kabisa kupata usingizi. Nikasema labda nije hapa nje kidogo tunaweza tukapiga story 2-3. Basi haina neno, maanake leo tutasaidiana kidogo kukaa macho. Basi hilo limeisha. Vipi unaweza ukanijoin? Japo nipe tu kampani. Yaani siko sawa. Kukujoini? Namaanisha join. Samahani, sijui nitakuwa nakukosea, lakini naona kuchanganya pombe na hii kazi yangu ya hapa getini, naweza nikachanganya mambo. Unajua pombe na kazi ni maadui. Sasa kwa kazi yangu hii unaweza kukuta badala ya kuwafungulia mabosi nikawafungulia wezi. Wewe usijali, mimi naelewa kila kitu, lakini as your boss nakuomba unijoin please. Cheers. Unaisikiaje? Iko sawa. Naona inakaribia kwenye utamu kidogo na kwenye uchachu kidogo. Yaani imebalance. Kama mnyama basi unaweza kumuita duma. Hebu wala vituko hivi.
Ngalo nimepata mtu wa kunywa naye. Nilikuwa nimeboeka sana huko ndani. Unajua pombe mkiwa mnakunywa wawili kama hivi, kuna namna unajisikia. Yaani inakufanya unakuwa unasahau kabisa kila kitu ambacho unakipitia. Samahani bosi, sijui mtazamo wangu utakuwa tofauti kidogo. Lakini kwa ninavyofahamu, pombe haimfanyi mtu atoe siri. Pombe inachofanya ni kumfanya mtu asahau ile siri aliyonayo ni siri. Hivi uliwaza nini swala kumpa ujauzito wa msichana? Unajua nikikuangalia uko very smart, alafu ufanani kabisa na kile ulichokifanya. Mbona uko kimya? Vipi? Niko sawa. Anyway. Sawa. Naanza kujisikia kuchoka na nitapata usingizi. Usingizi ndo ulivyo. Usingizi ni kama mpenzi. Muda unamhitaji akutaki, ila muda unampotezea huyo hapo. Wewe na nikikuendekeza tutakunywa mpaka asubuhi. Hivi sawa. Usiku mwema. Na kwako pia bosi wangu. Kwa hiyo wewe kila siku tutakuwa tunakunywa chai na mwanamke wako tu, mimi Sasa wivu wa kijinga. Mwanangu. Karibu. Mama kuchelewa. Welcome back. Thank you baby. Leo na haraka. Yaani niko nafikiria kama itawezekana leo nitumie gari yako. Unaona nusu saa kuanzia sasa hivi. Yaani kuna sehemu nilikuwa naenda. Alafu sasa yule mtu nimeshampanga, yani siwezi kumwangusha. Utafanyaje? Anyway, mimi nita request. That's my baby. Knows always how to do it. So this naona hata hiyo chai itabidi nisinywe sasa. Tena. Yeah, kwa sababu nikirequest mangu unajua umbali uliopo hapa. Haya mama haraka. Usijali, nitakunywa hata takeaway kwa jam. Enjoy. But make sure you drink your breakfast. Thank you. I start here. Okay, baby. Enjoy your breakfast. Thank you. Anyway. Thank you.
Kunywa kachai la kamaisha. Moja ni tatu yote. Mama, umesahau kitu? Bana ninacho. Nakupenda mama. Ndio pia. Nikiwa na wewe napata amani ya moyo, nikiwa na wewe napata furaha sana, nikiwa na wewe nasahau shida zote, nikiwa na wewe najihisi niko salama. Asante.